mlango wa baraka tele na mwenyezi mwenyezimungu mtakatifu mungu wa israel mungu wake yakobo mungu wake isaka asante bwana kwa ajili ya subuhi njema ajili ya ya nafasi hii kutolewa na uongozi wa uongoziwa kupeleka habari njema za ufalume wako kwa watu ambao wanasikiliza kipindi hiki siku fm

mskezaji maada kama inavyozungumza ni kuingia mlango wa baraka tele na taongozwa naneno maneno kutoka kitabu cha injili ya luka sura ya 19 kuanzia mstari ule wa 37 kuna maneno yafuatayo hata alipokuwa amekaribia mtelemko wa mlima mizeituni kundi zima la wanafunzi wake walianza kufurahi na kumsifu mungu kwa sauti kuu ajili ya matendo yote ya uwezo walioyaona wakasema ndiye mbarikiwa mfalme aliy ajaye kwa jina la bwana amani mbinguni na utukufu huko juu baadhi ya mafarisayo waliokuwa katika mkutano wakamwambia mwalimu wakanywa wanafunzi wako waache kukusifu akajibu akasema nawaambia ninyi wakinyamaza hawa mawe yatapiga kelele alipofika karibu aliona mchi akaulilia akasema laiti ungalijua hata wewe katika siku hii ya pasayo amani lakini sasa yamefichwa machoni pako haleluya bwana yesu anasema hivi laiti ungelijua mambo ya pasayo amani haleluya amani ni kutokuwa na shida ni kutokuwa na ugonjwa kutokuwa na vurugu kutokuwa na mambo yote ambayo naeza kuangaisha akili yako na nandoomaana yesu akaitwa mfalme wa amani sasa bwana yesu anakuja baada ya kufanya miujiza mingi sana anakuja wanafunzi wako wanamsifu sana alafu mafarisayo wakuu wa dini wanasema wanyamazishe watu wako wasiendelee kufanya sifa za aina hiyo yesu akawaambia hili ni jambo la muhimu sana wakiacha hawa hata mawe kwamba umeumbwa ili umtukuze bwana umeumbwa ili utangaze sifa za mungu umeumbwa ili uwathibitishie watu wasiomwamini mungu kwamba mungu yupo na anafanya kazi kwa watu wanaomtegemea tendo kitabu cha isaya su l isaya sura ile ya aobaata saya su i yaa kuanzia mstari ule wa ishirini isaya 43 kwanzia mstari wa ishirini kuna maneno wanayosema hivi wanyama wa kondeni wataniheshimu mbweha pia na mbuni kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu wateule wangu watu wale niliojiumbia nafsi yangu ili wazitangaze sifa zangu haleluya sasa mungu anasema kwamba wazitangaze sifa zangu kama mungu hajakutendea muujiza utatangaza nini unamsifia mtu kwa sababu kweli anastahili sifa amefanya hili amefanya hili amefanya hili amesema hili amesema hili, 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 hili na umeliona ni zuli mungu anastahili sifa sasa mungu wewe amekufanyia nini lipi ambalo unalo la kumsifia mungu huna hebu huna

sijui anamkosea wapi mungu huenda anamkosea kwenye eneo hilo sina uhakika na ntampa kipindi hiki akisikiliza sawa ni jambo la msingi sana sawa ni jambo la msingi sana uweze kujua kwamba mungu anahitaji sifa kutoka kwako so shida unayo unaona kwamba huwezi ukamsifu mungu kwa sababu huna hela ambazo unaona zingefaa uwe nazo lakini unakunywa maji una hela ya kulipia kodi ya nyumba unakakazi kadogo kabiashara kadogo unakafanya unako

magumu ulio hata kama umeonelewa bado msifu Mungu sikwa kwamba kwa sababu watu wamekuonelea wamekuwa mahali pabaya maana yake Mungu ni mbaya Hebu nisikilize sio kwa sababu una pesa Mungu ni mbaya Mungu abadiliki Mungu ni mwema Kikubwa ambacho Mungu anataka akione kwako kwanza ni kweli unamwamini Hilo la kwanza Biblia inazungumza kwenye Waebrania 11 mstari wa 6 Waebrania 11 sasa hivi pasipo imani haiwezekani kumpendeza mungu bali kila amwendeaye mungu lazima aamini kwamba yeye yupo na anawapa sababu wale wanao mtafuta kwanza uwe na imani na imani yako lazima ijendwe katika msingi ya kwamba japokuwa mungu ni mtakatifu lakini huyo mungu ameziona zambi zangu akamtoa mwanawake wapekee yesu kristo Yesu akafa msalabani hakufanya dhambi lakini alikufa kwa ajili ya dhambi zako wewe ili wewe utakapotubu neno la Mungu alilozungumza kwenye Yeremia moja kwamba nitasamehe uovu wao na wala sitaukumbuka tena litimie. Akusamehe na Mungu atakuona wewe ni mtakatifu. Sasa kuna Biblia kwenye maeneo mengi wa Kristo wanaitwa watakatifu. Nitakusomea mahali pamoja tu uweze kuona kwenye Waebrania uone wa Kristo waliomwamini Mungu wanaitwa watakatifu waliomwamini mungu wanaitwa watakatifu wabrania sura ya tatu mstari wa kwanza kwa hiyo ndugu zangu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maongamo yetu yesu aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemuweka kama musa alivyokuwa mwaminifu katika nyumba yote ya mungu tarudia maneno hayo waibraniataanivi kwa, kwa. kwa hiyo ndugu watakatifu wenye kushiriki mwito wa mbinguni mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu yesu aliyekuwa mwaminifu kwake yeye aliyemuweka nasema hivi mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu yesu maungamo yetu yesu maungamo yetu ni yapi unapokubali kwamba mimi siwezi kuwa tajiri hayo ni maungamo kwa hiyo shetani unakubaliana na shetani kwamba mungu ni mbaya sababu ameshinda kupatajiupa Mtu mmoja amenisikiliza hapa ameenda kwa ameendakwaflman akapata matatizo makubwa sana ndugu zake wengine wawili wakawa vichaa mmoja amekufa biashara zake zimezote zimezote zimekongoloka sasa hivi anamtegemea mke wake amekuja nikamwombea ofisini kwangu Mungu amefungulia njia ameweza kupata bia, kupata mtaji wa kuweza kwenda kufanya uvuvi maeneo fulani lakini anyway ni kwamba anatafuta utajiri kwa njia za mkato Freemanson ameenda Dar es Salaam saa tatu za usiku akapewa makaburini viapo fulani fulani kule makaburini anyway hiyo ni story nyingine lakini cha msingi ni kwamba amegundua kwamba alikosea njia

Tuende kwenye waraka wa Petro. Waraka wa Petro wa kwanza sura ile. Eh uh, nitakusambia mtakwambia kwenye waraka wa Petro. Sawa, waraka wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Waraka wa kwanza wa Petro. Ehe, kuanzia mstari sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa tatu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa tatu. Sema hivi. Aimidiwe Mungu baba wa bwana wetu yesu kristo ambaye kwa rehema zake nyingi alituzaa mara ya pili ili tupate tumaini lenye uzima wa kufuka kwake yesu kristo katika wafu tupate na urisi usioharibika usio na uchafu usionyauka mbinguni uliotunzwa mbinguni kwa ajili yetu nanyi mnalindwa na nguvu za mungu kwa njia ya imani hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho sikiliza maneno anayofuatia ndio pointi yangu ilipokalia hapo sikiliza maneno haya nasema hivi mnafurahi sasa wakati huo ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali mbali ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto koekkuonekane kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake yesu kristo naye sikiliza hapo sasa pointi yangu inakuja kwa uzito zaidi hapo naye mwampenda ijapokuwa hamkumwona ambaye ijapokuwa hamkumuona sasa mnamwamini na kufurahi sana kwa furaha isiyoonekana yenye utukufu aleluya nasema japo mnapitia magumu lakini bado mnafurahi sana kwa furaha isiyoonekana kwenye biblia ya kiingereza nasema hivi jo yaani furaha isiyoelezeka unapokuwa mepata heana

huyu ni mlokole sawa <laughs> anasema anajibu Mungu anajibu maombi yote lakini akupata mtimba huu Mungu huajibu ulipata pesa Mungu atajibu na kweli anazo pesa sawa <laughs> lakini nilipomchunguza kumhoji nikakuta ni mtu mwenye hasira hasira unaona mtu mwenye hasira hasira yeye mwenye nikamwambia unaona unapofunga una, una, una mlango wa baraka kwenye hasira hasira hapo unaona hapa ndipo unapofungia baraka

Jinsi gani utaendelea kumfurahia Mungu hata kama unapitia kwenye magumu? Paulo na Sila wako gerezani wanaimba wimbo Onjeni muone Yesu yumwema Onje wako gerezani wamepigwa kwa maonevu wamewekwa gerezani kwa visingizio vya wajinga usio mchuo Mungu lakini wanamsifu Mungu Mungu akashoka na kuwatoa gerezani Haleluya Kwa hiyo mlango ambao utakuletea baraka ni za kumsifu Mungu tafuta sababu mbali mbali za kumsifu Mungu wako leo kwa sababu imeandikwa kila mwenye pumzi na amsifu mungu sawa sikiliza twende kwenye kitabu cha, kitabu cha Waebrania sura, wa sura, wa sura ile ya kumi na tatu sura ile ya kumi na tatu sura ile ya kumi mstari wa kumi na tano sura ile ya kumi na tatu mstari wa kumi na tano. tano kuna maneno ya fuatayo mstari wa kumi e na hivi basi kwa njia yake yeye na tumpe mungu dhabihu ya sifa daima yaani tunda la midomo iliungamalo jina lake anasema tutoe dhabihu ya sifa haleluya msifu mungu kwa moyo wako wote bila kujali unapitia wapi unakutana na nini mungu, kwa sababu mungu anataka kuangalia kweli unastahili kupata kile unachokiomba kutoka kwake kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza mungu na yesu anasema na iwe kwako sawa sawa na imani yako imani yako imekuponya yote yawezekana kwake aminie sasa utaaminije kwamba mungu anaweza kafanye kama huna tabia ya kusoma neno la mungu kwa sababu warumi kumi na warumi kumi kumi na saba warumi kumi kumi na saba kwamba imani huja kwa kusikia na kusikia kwa neno la kristo sasa wewe usabi neno la Mungu utafakari neno la Mungu mara kwa mara una muda neno la Mungu Mungu imani yako itajengewa wapi itajengewa wapi sawa lazima uishi maisha ambayo yatakuthibitishia ya Mungu kwamba kweli unamjua una yeye na yeye ni mwema na atakutendea mema Sio tu kwa sababu unataka gari, unataka nyumba, umechoka kuishi nyumba za kupanga. Unaona? No, no no, no, kuna maelezo. Sawa, ndio kwenye Warumi sura ile yes wa wa uh, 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 ya uh, wa sura wa Filipi sura ile ya pili, wa Filipi sura ile ya pili. Samani uh, kipindi changu leo kitakuwa kifupi kidogo. Eh kwa sababu kuna kuna mahali ninapaswa niende uh, lakini naenda nikapenda nikupe vitu vya uhakika kidogo. Uh, wa Filipi sura ile ya pili, wa Filipi sura ile ya pili kuanzia mstari wa 12. Sikiliza maneno haya. Sema hivi. Basi wapendwa wangu, kama vile mlivyotii siku zote si wakati mimi nilipokuwa tu bali sasa zaidi sana mimi nisipokuwepo utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka kwa maana ndiye mungu atendaye kazi ndani yenu kutaka kwenu na kutenda kwenu kwa kulitimiza kusudi lake jema mstari wa k yatendeni mambo yote pasipo manung'uniko wala mashindano mpate kuwa wana wa mungu wasio na lawama wala udanganyifu wasio na ila katika kizazi chenye ukaidi kilichopotoka ambayo kati yenu kati ya hawo mnaonekana kama mianga katika ulimwengu haleluya mm -hmm. anasema utimizeni wokovu wenu wenyewe kwa kuogopa na kutetemeka acha usengenyaji ogopa kwamba Mungu atashindwa kujibu maombi yako acha uongo kwa maana Mungu atashindwa kujibu maombi yako acha usengenyaji acha uchawi acha uongo acha wivu acha kudhulumu watu tenda haki saidia wengine wanyonge wapende watu acha kudharau watu onyesha upendo kwa kila mtu si unampenda tu mke wako tu watu wengine uwapendi haipendezi

kwa usikubali kushindwa mwangalie mungu haleluya mwangalie mungu sawa twende kwenye Waebrania. sawa Waebrania kumi na mbili Mwangalie kumi na mbili jambo la msingi sana la kufanya wabai ya kumi sura ile ya kumi na sura ile ya kumi na mbili nasema hivi basi na sisi pia kwa kuwa tumezungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii na, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano tuliyowekewa mbele yetu tukimtazama yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yake alistahimili msalaba na kuizarau aibu na yeye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha mungu mwenye enzi yote haleluya asasemeivialisemeiviyu na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi na tupige mbio kwa saburi katika mashindano tuliyowekewa tumewekewa mashindano haleluya ya kushinda dhambi tumewekewa mashindano ya kushinda dhambi na ndio maana tumesoma pale kwenye Waibrania tatu mstari wa kwanza wa Kristo anaitwa watakatifu Mungu amesema wa nitasamehe na wala sitakumbuka uovu wao tena Sawa kwa hiyo jambo la msingi ufahamu kwamba inawezekana kabisa kupata baraka kutoka kwa Mungu lakini je unanungunika unalaumu watu unapolaumu watu na kunung'unika mwanaake huamini kwamba mungu anaweza awa no, huamini kwamba mungu anaweza <gibu> ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba mungu anataka uishi maisha ya amani maisha ya furaha maisha ya ushindi na biblia inasema kwenye kitabu cha ufunuo asema wakamshinda adui shetani kwa ushuhuda wao no wakamshinda shetani ngoja nipatafute nipa nilikuwa nipanga kupasoma nipatafute haraka haraka ufunuo sura ya ngapi vile ngoja sura ya kumi na mbili kama sikosei ngoja naangalia ufunuo ifunuo sura ya kumi na mbili ntafute haraka haraka hapa ufunuo sura ya kumi na mstari wangapi ngapi naangalia Okay. okay ufunuo surale ya kb kuanzia mstari ule wa kumi nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema sasa kumekuwepo wokovu na nguvu na ufalume wa mungu wetu na mamlaka ya kristo wake kwa maana ametupwa chini mshitaki wa ndugu zetu yeye awashitakie mbele za mungu wetu mchana na usiku nawo wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuuda wao ambao hawakupenda maisha yawo hatakufa haleluya wasababu wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo yani damu imesafisha zambi kwa yeye aliyetubu sawa no, anasema kwa ushuhuda wa neno lao unashuhudia kwamba Yesu aliyesema kwamba mimi ni mzabibu nyinyi ni matawi hamuwezi kufanya jambo lolote pasipo mimi kama vile tawi sivyoweza kuzaa linapokuwa nje ya mti kwa hiyo na mimi siwezi kufanya jambo lolote bila Yesu. Kwa hiyo nitamwamini Yesu, nitasoma neno lake Yesu, nitatafakari neno la Yesu, nitaishi kama Yesu alivyosema. Sawa? No, neno lino neno uzima. mimi ni kweli njia na uzima. Haleluya. Yesu anasema mimi ni njia kweli na uzima kweli ni neno la mungu sawa to kwenye yohana kumi na saba kweli ni neno la mungu yohana kumi na saba kumi na saba mstari miwili ya mwanzo anasema hivi naanzia mstari wa kwanza maneno hayo aliyasema yesu akainua macho yake kuelekea mbinguni akasema baba saa imekwisha kufika mtukuze mwanao ili mwanao akutukuze wewe kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote wenye mwili ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele na uzima wa milele ndiyo huu kujua mungu wa pekee wa kweli na yesu kristo uliyemwite unaona uzima wa milele wa wakujua wewe mungu wa kweli haeluya wa kumi na hivi watakase kwa lile watakase kwa ile kweli neno lako ndiyo kweli unaona Yohana 17 anasema sema watakase kwa ile kweli neno lako ndiyo kweli haleluya kwa hiyo neno linakutakasa yes, na unaliungama lile neno Yesu amesema kwamba yote yawezekana kwa kiamini nitakuwa tajiri na mimi nitakuwa tajiri na unasema naweza yote katika yeye yeah, anitiaye nguvu kwa nini unakatisha tamaa ni kwa sababu hujajenga tabia ya kumsifu Mungu tamaa hujajenga tabia ya kumtukuza mungu katika maisha yako utaendelea kulalamika utaendelea kunungulika utalaumu watu utalaumu watu kwa kuwa hujajenga tabia ya kumsifu kitabu cha isaya kumalizia kitabu cha isaya kitabu cha isaya kitabu cha isaya msikilizaji naenda kusoma mstari wa mwisho kabisa huu kitabu cha isaya sura ile ya sitini isaya sura ile ya sitini taanzia mstari wa kumi na moja malango yako yatakuwa wazi daima hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalume wao wakiongozwa pamoja nao nitarudia mstari huo wa. watu watakuletea utajiri mungu atawavuta ukiishi mtu wa sifa sikiliza isaya s inasema, malango yako yatakuwa wazi daima ili sima, marango yako yatakuwa wazi daima hayatafungwa mchana wala usiku ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalume wao wakiongozwa pamoja Mstari wa kumi na saba kitabu hicho hicho sawa badala ya shaba nitaleta dhahabu na badala ya chuma nitaleta fedha

He, na Mungu sio Mungu lakini sasa mlango asema vi, asema malango yako yatakuwa wazi ili watu wakuletee baraka sikiliza sawa na <laughs> mm -hmm. anasemaje mstari wa 16 utanyonya maziwa ya mataifa utanyonya matiti ya falme nawe utajua ya kwamba mimi Bwana ni mwokozi wako na mkombozi wako mwenye enzi wa Yakobo haleluya Asema, asema utaj, utanyonya uta mas. E, yani, utakula vitu vitamu vitamu tu sio dagaa kila siku. Sawa? huo ni mpango wa mungu kwako awa huo ni mpango wa mungu kwako kwa hiyo usikatishwe tamaa na jambo lolote lile awa usikatishwe tamaa na jambo lolote lile kwa maana mungu anakupenda na anataka uishi maisha yaliyojaa furaha na amani badala ya kujaa manung'uniko hiyo ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba mungu anakupenda na siku zote anakuwazia yaliyomema usichoke sawa usichoke hilo ni jambo la msingi ulifahamu kwamba unapokuwa umechoka mwanaake unasema kwamba mungu ameshindwa na mungu siku zote hashindwi jitie moyo msikilizaji uweze kuona kwamba mungu anaweza atakuletea mambo ambayo wewe hukuyatarajia kabisa cha msingi uweze kuishi kwa imani pasipo imani tumesoma haiwezekani kumpendeza mungu na uokovu wako unategemea sana msamaha wa dhambi unaopata kwa kupitia yesu kristo jisimamie na umkaribishe yesu katika maisha yako kama ujatubu na kumkaribisha yesu katika maisha yako mkaribishe yesu katika maisha yako afanye kazi ndani ya moyo wako na uone utukufu wake na tuombe mungu mtakatifu watu wako wamelisikia neno wabariki waweze kulifanyia kazi walio na shida mungu kawasaidie na kuwaongoza katika njia zako za haki na za kweli wape ujasiri wa kusimama katika imani wakaweze kumpinga shetani hadi yawakimbie na baraka zako akazione katika maisha yao ili waweze kuwa baraka watu wengine kwa yesu kristo bwana wetu amen